Aya kaa chini, weka huko. Pass, pass. Aya nitole viatu yake mbili. Yote, aya pia huyo. Toa, toa, toa. Haraka, toa. Apana suti mengana love viatu, socks iko. Tunataka tujue. Now, chukua viatu moja mpe. Aya, chukua ingine. Aya, pea hizo mbili. Pea hizo. Pass. Hivyo. Sasa hakuna kuangalia mwingine, si ndio? Angalia tu viatu. Now, nitauliza maswali. If you think the answer is you, unainua kiatu yako. Na kama si wewe, inua ya mwenza? Ya mzako. Sawa. Haya, mko tayari? Ngoja rudia tena. Nasema hiyo viatu sumebeba mbili. Ndauliza swali. Kama unajua, unaona kama answer ni mimi, inua kiatu ya yako. For example, nani ndio mwanaume? Wewe inua nani? Kama si wewe unainua hiyo nyingine. Haya, nani ndio mwanaume kwa nyumba? Pass. Haya, nani ndio mama wa nyumba? Pass. Hivyo. Umeelewa? Pass. Hiyo ndio for example. Now, natani ulize swali. Umesema tu personal. Utajua ujui. Pass. Aya, kati ya nyinyi wawili, who approach who? Pass. Pass, pass. Kati ya nyinyi wawili, nani ukasirika haraka? Inua, usiangalie wewe. Inua. Ni nani? Pass. Kati ya nyinyi wawili, nani anapigia nanga simu kuulizana? Unaendeleaje, umekula lunch? Ni nani? Oh. Tuendelee ama tuache? Tuendelee. Tuendelee. Kati ya nyinyi wawili, nani alisema anajua kupika? Hiyo ndio maana tunasemanga goal goal. Si ndio? Kila mtu anajiamini. Now, nani anafikiria atakuwa the best dad, the best mom? Mwenye watoto anakuwa anasema, "Mami, daddy, mami ambie daddy aniletee." Ah. Daddy, utaambia mami anipeleke? Ah. Nani anafikiria? Basi tukimalizia, uliza swali. Kati yenu wawili, nani anajua kudance kabisa? Nani inua kama unajua ni inua tu kabisa. Haya, wewe who among you is a spendthrift? Nani ana spend pesa zaidi ya mwingine? Kati ya nyinyi wawili, nani anaamsha mwingine kuomba asubuhi? Pass, tumemaliza. Kuja valisha hao. Valisha hao viatu. Pass. DJ.